Niliwaambia ni kucheza na akili za watu. Wakati mtu amekubira tena, mimi chochote naweza kugonga, mwambie wewe sitaki hizo jokes. Hata unaweza kuja umuhagi mwambie babe acha ishe. Lakini deep down in your heart umeamua lazima utatoka kwa hiyo ba. Mnanisikia ladies? Amtajiuliza mbona watu wanauana sana, wale watu wako kwa relationship ama watu wako kwa marriage, mbona watu wanauana? Nikiambia watu wanasema na exaggerate, listen, hakuna venye mtakuwa kwa serious relationship na mtu ama mko kwa marriage, wewe uamue unataka ku move on bado mkiwa na huyo mtu ama una move out na unamfurisha. Hii ndio inafanya watu wauane. Na wacha niwaambie, unaona kwa hizo cases zote zikichunguzwa tu mpaka watu waangalie tat, ni watu kufurishana. Na nilikuja kurealize watu wanafurishana na vitu zingine za ufala. Listen, kama unaniona ama unanijua, na maybe mtu wangu ndiye anakupiganga, mnapiganga mechi na yeye, mimi sijakuomba evidence. Wacheni hiyo ufala mko nayo. Hakuna mwanamke mwenye ameolewa ajui mwanake ako na mtu. Kila mtu, hata mkiwa kwa serious relationship, kila mtu ni suspect, kwa sababu hakuna mtu anatulia na mtu mmoja. So ile kitu mzuri ni respect. Pea mtu wako respect, Sana sana kwanza wanawake ndio wako na hizo tabia. Wacheni niwaambie ukweli. Niliwaambia nitakuwa nawapiga reality. Kama unajua wewe umechukua bwana ya mtu, bibi yake hajakuomba evidence. Wewe kama ni pesa unakula, kula pesa na mpango na kata si. Wacha kushinda unatuma evidence. Nilikama kulia rais watu wako na roho chafu bana. Hati unashinda ukipigia mtu simu, tuko na bwanako, utadu, Sasa mbona mfulishane, Wacha nikwambie, si ati kuna mtu special nyinyi kati ya nyinyi wawili. Ni venye mbeni wa ambao ni polygamous na wajui kucheza na memory, kwa sababu unasikia mtu ameoa, wanapiga mechi, ameboeka na wake, anasikia aume nje. Na amesahau mko na huyu, wewe mwanaume unaenda unachukua mtu mwenye ametoka kwa previous relationship. Hao huyu mtu si ati yako special kuliko wako, ni venye ana wake permanent, but alikuwa kwa previous relationship. Nataka sasa niwapashe msikie, muelewe venye kunaenda. So, ushawaiona mwanaume ameuma bibi ya mtu anamfulisha? Hakuna. Kwanza hata hawezi taka mwanake ajue. Lakini unastukia ladies wanataka evidence. Mtu wako kwanza hizo guts mnatoa wapi? Unajipiga picha na bwana ya mtu mkiwa kwa bendi unatumia bibi yake. Hizo guts mnatoa wapi? Na naona unastukia. Unafurishana, either wewe uwawe ama huyo mwingine. Nilisema solution si kuua, but watu wako na shida ya mental health. Utaenda kufurisha mtu kumbe mpaka amepata depression, amekuwa yuko sawa kwa kichwa. Wewe na kierere yako ni wewe unashinda unataka kumtumia evidence. Si watu wote mtafurisha. Niliwaambia kuna mwenye alitumia bibi ya mtu. Peter, akamwambia wewe unjui kuweka bwana, tuko na yeye kwa bed, utadu. Mama alimwangalia hivi akamwambia, my dear, I feel pity for you. Huyo mtu kama mnapiga mechi bila protection, mimi tunatumianga protection juu amenipea kaswende mara tatu. You see? Wewe unajaribu kuloa someone's self esteem, anateremsha yako chini. So hakuna haja ya kufulishana. Wacheni niwaambie. Na unaona once umefulisha mtu, wanaume kwanza nataka niwaambie. Mwanaume yote yako na side chick mwenye anafulisha bibi yake, you are not a man enough. Wewe tafuta gender yako. Unastahili kuprotect bibi yako. Hii mambo ya kushinda unafurisha bibi yako, na unaenda unakula kwake. Usikini nilikuja kuliara hizo watu wa wananga kichwa mzuri. Mwanamke mwenye ameshinda akitusiwa na side chick yako ndio unaenda kukula kwake. Uko na kichwa mzuri wewe? Unapenda maisha yako? Mtu mwenye, na wacha niwaambie wanaume. Kwanza mnastahili kujua red flags, Mwanamke yote anakuonyesha ako okay na wewe ukioa, chunga sana. Huyu ni mtu amekupurania kitu, ama kama hajakupurania kitu anaumwa nje na mtahara nyote. Wacheni kushinda mkifurishana. Lakini kuna wale wanaume na value. Kuna mwanaume akiwa kwake huwezi kupigia simu, hata hawezi ishika, na hata anaweza kublock. Lakini wasahi, kwanza akiboeka na bibi yake anaanza kumuonyesha venye ni useless. Wacha nikwambie, watu wako na shida mingi ya mental health, Hakuna si watu wote mtafurisha. Utasikia unafurisha mtu na yeye anaenda. Kwanza kuna mwingine niliona akiniambia, bwanangu nilijua ameuma best yangu na mimi naumwa. Niko na makara watatu. Nita make sure tumekanyanga waya yote. Unaona huyo ako na shida ya mental health,
Yeah, you can imagine here hata anjali, bora muzi kwa nyote. Na ukiambia watu hivyo wanasema wacha kushinda ukiinsight watu, hiyo hakuna kuinsight watu, naongea reality. Hii mambo ya kufurishana muache. Imekuwa too much. Na unaona watu wote wanauana. Ichunguzwe, hata simu zikichunguzwa utastukia. Huyu mtu alikuwa amechizi. Hakukua. Unajua hakuna mtu ataamuka tu hivyo achukue shoka akukate. Hakuna mtu ataamuka tu hivi achukue risasi ya kumiminie. Hakuna mtu ataamuka hivi tu atoke akukimbize na panga. Ni hii mambo ya kufurishana. Kwanza kuna hii trendi yenye iko. Mwanamke wanabishana na bwanake kidogo, ameanza kumwambia hata wewe unjui game. My dear friend, kitakuramba. Niliwaambia hakuna venye wanaume watatoshana na wanawake hata mfanye nini, hata ifike 28. Haitawahi happen, hata mjaribu ku force issues. So ile kitu mzuri, wewe kama uko kwako na umefikiria maybe unaweza move out, usionyesha mtu. Kwanza hata hii mumbishano iishe. Wewe ukikaa tu, unajua kwa hii mboma lazima nitatoka. Toka ile siku mko in good terms. Ile siku mko in good terms na mtu hata suspect unaweza toka kwa hiyo nyumba, kwa sababu saa hii wanaume wanakuanga na uoga ya mabibi zao wa kwanza kwenda. Simfanye research. Unastukia mtu wako na masaidi chiki kama sita, lakini aweze taka kusikia bibi yake ametoka kwa hiyo mboma. Munani get? Simfanye research. Hakuna mwanamume anataka bibi yake aende. So wewe wacha kushinda ukionyesha mtu hata mimi naweza toka nje nikaumwe. Unaambia nani? Nyamaza. Kueni in good terms. Kama umefika place umeona huyu imekuwa too much, mpaka anakuja ameweka mtu wallpaper mtu wake, wewe na umedecide ku move out, usi move out ile time mmembishana na mtu, na ikifika place mmembishana na mtu mpaka unaona amasweti anakukondolea macho, nyamaza. Nyamaza juu utawekwa shoka. Niliwaambia ni kucheza na akili za watu. Wakati mtu amekudhurete, nini chote naweza kugonga, naweza kugonga, mwambie wewe staki hizo jokes. Hata unaweza kuja umuhagi mwambie babe acha iishe. Lakini deep down in your heart umeamua lazima utatoka kwa hiyo ba. Mnanisikia ladies? Na nuwanda niliwaambia watu. Ukiwaiona watu wakiongea vitu social media, si content peke yake. Vitu zingine ni venye watu wako na experience ya life. So once umebishana na mwanaume, mkibishana na yeye, uone haendi chini, wewe jiteremshe chini. Enda chini, calm down, breathe in and out. Apologize hata kama unajua. Hey, hii nyangawi wezi apologize. Unajua ni yeye kuna makosa, lakini ukiapologize utakufa. Utauawa. Lakini hii kufurishana imekuwa too much. Ladies, watu waache kufurishana. Na vitu zingine, kama uko na bwana ya mtu, hakuna mtu anakujudge. Kwa sababu leo unaweza kuwa na wa mtu na kesho Mungu akubariki na wako. Lakini venye uweze taka kufanyua usifanyue mwanamke mwingine. Yes, kwa sababu next year but one utakuwa na wako permanent. Utakubali mtu akutumie picha akikuonyesha evidence wako na mtu wako? Hapana. So ile kitu uweze taka kufanyua usifanyia mwingine. Na wacha nikwambie, motivational speaker mwingine anastahili ashikwe ni yule mtu anasema kalma hakunanga, hakuna kalma. Uliza mtu amegonga miaka ite akwambie iko. Sasa unasikia mtu akona miaka 30 ndiye anakwambia ati hakunanga, hizo zilisha. Zilisha wapi? So uliza watu akona miaka 70. Hakuna venye utawahi furisha mtu ukose kulipia. Na wewe kama uko na bwana ya mtu, unastahili kujua peace of mind ya yule main ni your responsibility. Yes. Wakati wa awako in good terms, ustahili kuwa una celebrate. Kwa sababu one day one time, hata wewe huyo anaweza amua aache, aende, awaache, aende. Na wewe kuwe ni wewe permanent na utafurishwa tu hivyo. Thanks very much guys. Na wapenda sana kwa kunipea support. Nitakuwa na wapiga reality. Bye and see you on my next video.